Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyehukumiwa kifo na mahakama ya kijeshi Septemba 30, 2024 ameibuka tena kwa kishindo, safari hii akiitisha kongamano la kisiasa jijini Nairobi. Kongamano hilo limeanza leo Oktoba tarehe 14 na limevutia viongozi na upinzani kadhaa kutoka Kongo na nchi jirani za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, rais huyo wa zamani alihukumiwa kifo kwa mashtaka ya uhaini na uhalifu dhidi ya amani, huku mahakama ikiagiza kutaifishwa kwa mali zake zote pamoja na fidia za mamilioni ya fedha. Lakini sasa kupitia kongamano hili anajaribu kujibu mapigo ya kisiasa kwa njia ya kimataifa. Vyanzo vya karibu na kiongozi huyo vinasema anataka kutumia jukwaa hili kwa sababu kuu sita hizi ambazo nitakazokwenda kukutajia hapo chini. Sababu ya kwanza, kutafuta uungwaji mkono wa kimataifa hasa kutoka kwa wanasiasa na wanadiplomasia wa Afrika Mashariki. 2, kujitetea hadharani akidai kuwa hukumu dhidi yake ilikuwa ya kisiasa si ya haki. 3, kuunganisha upinzani wa Kongo nje ya nchi ili kupanga mikakati ya kisiasa. 4, kuitisha mazungumzo mapya ya kitaifa kwa ajili ya amani na umoja wa Kongo. 5, kupinga hatua ya kutaifishwa kwa mali zake akitafuta msaada wa kisheria. Na 6 na mwisho, kutuma ujumbe kwa dunia kuwa bado yupo kisiasa hajafa. Huku serikali ya Kinshasa ikibaki kimya juu ya kongamano hilo, wachambuzi wa siasa wanasema hatua hii inaweza kuchochea mivutano mipya ya kisiasa kati ya serikali ya upinzani. Wakati huo macho yote sasa yameelekezwa Nairobi, ambako mustakabali wa kisiasa wa rais huyo wa zamani unaweza kuandikwa upya. Je, mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, _ the world wide one, that's my name. Lakini pia ukiniita crush wa dada utakoja kosea na utakoja kupotea. See you another time.